Tunapenda pia kuwajulisha kwamba mara kadhaa mmekuwa mkitusikia tukikamata watuhumiwa mbalimbali na kuwafikisha kwenye ofisi za mashtaka na baadaye mahakama za kisheria ambazo ziko jijini Dar es Salaam. Tunafikiri ni muhimu mkajua watu hawa wanaishiwa wapi na nini kinafanyika, hasa pale tunapowahamasisha wananchi wajitokeze kwenda kutoa ushahidi kwenye mashauri mbalimbali ya kijinai ambayo yanaanzia polisi na baadaye kupelekwa kwenye mamlaka hizi zingine. Kati ya tarehe 25 Februari na Machi 18, mahakama mbalimbali za jiji ambazo ziko kwenye jiji la Dar es Salaam, kwa baadhi ya watuhumiwa waliopelekwa kwenye mahakama hizo wamewapatikana na hatia na kupewa adhabu mbalimbali kulingana na aina ya kosa ambalo walishtakiwa. Miongoni mwa watuhumiwa waliopelekwa kwenye mahakama hizo ni pamoja na mtuhumiwa aliyofahamika kwa jina la Joel Israel maarufu kama Joel, mkazi wa Charambe, ambaye huyu alihukumiwa na mahakama ya wilaya ya Temeke kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini pia yupo Athmani Saidi maarufu kama Nyoni, mkazi wa Buza. Huyu alihukumiwa pia na mahakama ya Temeke kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa pia la unyang'anyi wa kutumia silaha. Mtuhumiwa mwingine alifahamika kwa jina la Majidi Kasim, mkazi wa Mzizima Kigamboni. Huyu alihukumiwa na mahakama ya wilaya ya Kigamboni kifungo cha miaka 20 jela kwa kosa la shambulio la aibu. Shambulio la aibu. Naweza kaja mtu akamshika mtu makalio au akafanya vitu vingine vya ovyo vya kumdhalilisha mtu binadamu. Hayo yanaitwa shambulio la aibu, na aina nyingine ya makosa namna hiyo amehukumiwa miaka 20 jela. Yupo pia mtu alifahamika kwa jina la Simon Leshwa, mkazi wa Mwanagati. Huyo amehukumiwa na mahakama ya Ilala kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha. Haya mambo ya kupora watu kwa kutumia kisu, unapora simu au unapora pesa au unapora mali au unavunja nyumba, unaingia unakata mapanga, hizo zote kwa tafsiri ya sheria ni silaha. Ushahidi ukitolewa na mashahidi wakatoa ushahidi, adhabu zake ni kama hizi ambazo nazieleza. Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.